hakuna haja ya uchaguzi mwaka 2027. There will not 2027 mpaka tusafishe uchafu ya 2022. Na hiyo there are no two ways about it. We will stand firm, we will defend the right of our Kenyans to elect leadership with whom they want. Kwa hivyo mwanzo hapa ile mkutano ambayo tuliarisha ya kule Jakaranda Jumapili ijayo tarehe 29 tutakwenda Jakaranda. Tutakuwa Jakaranda na tunaongea na Wakenya, na tuko na haki ya kuongea na Wakenya. Wakitaka kupeleka sisi jela, tayari tulipigania demokrasia, tukaleta katiba mpya ambayo walikuwa wanapinga. Hii katiba imepatia Kenya uhuru ya kunena, uhuru ya kushirikiana, uhuru ya kuungana pamoja na kufanya kila kitu. Katiba inasema mpaka Wakenya wawe na free and fair transparent elections. Ushindi wetu ya kura milioni mbili haiwezi kuendelea na hawa wezi. Sasa wanafungua wezi leo, wanafunguliwa, wanawekwa kazi, wanafunguliwa, wanawekwa kazi. Mahakama kila siku inatoa makesi ya wale wezi. Hii serikali ni serikali ya wezi, ya wahalifu na wale wauaji. Kama anasema sio nani alikuwa anatetea mtu alikuwa anataka kuua mchumbukati, yule ambaye aliua Msanga yuko wapi? Na mwisho nataka kuambia waze kutaja jina ya Uhuru kila siku. Uhuru ametoka kwa serikali, alibakia serikali, gharama hizo ilikuwa bado inawezekana, bei imepanda baada ya Uhuru kutoka, lakini Uhuru Kenyatta alisimama imara na sisi. Watu wake walipiga sisi kura, aliibiwa. Nasema asanteni sana watu wa mkoa wa Magharibi kwa wakati hakunipiga mimi kura Raila Amolo Odinga. Nitakuja kusema asante, nitakuja kutoa shukrani, lakini yale ambayo ametoka nasema kidogo tu, mambo bado, kuna yale ambayo inakuja. Wale wabunge ambayo kura yao iliibiwa, hiyo yote inakuja, tutatoboa mingine mingi zaidi.